hivi majuzi vile mjuavyo tumekuwa na visa vya ugaidi ambapo magari zetu za usalama na maafisa wa polisi walihusika wakalipuliwa na IEDs na ilifanyika karibu wiki moja baada ya nyingine na kwa hivyo imekuwa ni jambo ya maana sana kuleta pamoja viongozi wa kanisa na msikiti ili tuweze kuongea kwa kina kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti hali ya usalama katika eneo hili. Viongozi wa kanisa wako na wafuasi wengi. Viongozi wa msikiti wako na wafuasi wengi. Na ni muhimu ya kwamba wakifanya kazi pamoja na vitengo vya usalama wanaweza kueneza ujumbe ya amani na security kule masnani na wanaweza pia kushare information na vitengo vya usalama na vitengo vya usalama waweze kuchukua hatua na kutekeleza wajibu wao ipasavyo. The religious leaders wamepeana commitment ya kwamba wako tayari kutupasha habari. Wako tayari kufanya kazi na sisi. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba tutaweza kudhibiti hali ya usalama katika mkoa hii. Usalama ni muhimu sana. Kwa vile bila usalama hatuwezi kupata maendeleo. Na hizi visa zimefanya maendeleo ya eneo hii ididimie ama irudi chini. Construction ya lapset imekuwa affected na mambo ya ugaidi. Na sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu hiyo iendelee. Tutafanya kila tuwezavyo ili tuweze kuhakikisha ya kwamba usalama imeimarishwa na development programs za government inaendelea vile ilipangwa.